Hola. Ni siku nyingine tena tunakutana hapa kupeana taarifa mbalimbali zinazotokea ndani na nje ya Tanzania. Hii ni Lili Media. Sasa taarifa ambazo tumetufikia hivi punde ni ujumbe kutoka shirikisho la mpira Tanzania nchini TFF. Kuna baadhi ya tetesi na taarifa zinasema kwamba TFF imezuia usajili wa mchezaji wa Dar es Salaam Afrika ambaye amesajiliwa hivi karibuni, Tuisila Kisinda. Sasa tunakwenda kutizama kile ambacho kimetokea, kiko namna gani. Kabla kwenda huko, nakukumbusha unaweza kusubscribe channel hii ya Lili Media popote pale ulipo ili uweze kupata taarifa mbalimbali zinazotokea ndani na nje ya Tanzania. Taarifa kwa umma. Usajili wa wachezaji wa kigeni hasa kwa klabu ambazo timu zao zinacheza mashindano ya kimataifa ulishapitishwa na kamati ya sheria na hadhi za wachezaji ya shirikisho la mpira miguu Tanzania TFF. Kamati ya sheria na hadhi za wachezaji katika mazingira maalum ilishughulikia haraka usajili wa wachezaji hao wa kigeni ili wasiwahi wawahi usajili wa shirikisho la mpira wa miguu Afrika CAF. Wachezaji wote wa klabu hizo za Azam, Geita, Gold Mine, Simba na Yanga walishapewa leseni zao kwa ajili ya msimu 2022-2023 ambazo pia ndizo zimetumika kuwaombea usajili kwa ajili ya mashindano ya CAF. Kwa mujibu wa kanuni ya 62 kifungu cha kwanza ya Ligi Kuu toleo la 22, klabu inaruhusiwa kusajili wachezaji wa kigeni wasiozidi 12. Hivyo klabu kutaka au kujaribu kusajili wachezaji zaidi ya idadi hiyo ni kwenda kinyume na kanuni. Kwa hiyo ni taarifa kutoka shirikisho la mpira nchini Tanzania TFF, ambapo wameeleza wazi kuhusiana na kile ambacho kimetokea. Kwa hivyo wao wamesema kwamba usajili umeshafanyika. Lakini pia ukirejea kifungu cha 62 moja Ligi Kuu toleo la 22, anasema kabisa klabu inahusishwa kusajili wachezaji wa kigeni wasiozidi 12. Hivyo klabu kutaka au kujaribu kusajili wachezaji zaidi idadi hiyo ni kwenda kinyume na kanuni. Kwa hiyo iko hivyo, unatakiwa usajili wachezaji 12 tu wa kigeni. Sasa hapa haijawa wazi kwamba unaweza unasajili wachezaji wa kigeni 12 ambao watacheza Ligi Kuu. Je, ukitaka kusajili wachezaji zaidi ya hao lakini hawasicheze Ligi Kuu ya Tanzania, kwa maana kwamba unaweza kuwa na wachezaji wa 15 lakini wachezaji watatu wale watacheza ligi klabu bingwa na makombe mengine, lakini kombe hapa ndani Ligi Kuu wasicheze, ukaweka 12, je sheria inasemaje? Hadi moja kati ya maswali ambayo tumeuliza tu, lakini ufafanuzi wake ni kama hivyo. Sasa kutokana na taarifa hiyo, kuna baadhi ya wadau wamejaribu kutoa mawazo yao kuhusiana na hiyo issue. Moja kati ya wao wametoa mawazo yao ni mwandishi wa habari anaitwa Wilson Ouma, na yeye anasema hii issue ya Tuisila Kisinda ni uchanga wa viongozi au wanafanya makusudi, kwamba viongozi walikuwa hawajui haiwezekani kumtoa Kambole na kumuingiza Kisinda kwenye dirisha moja la usajili. Viongozi, you should take responsibility. Sio kuongopea mashabiki eti mnaonewa, sio sawa. Huyu anaitwa Wilson Ouma. Lakini ukiachana hiyo, kuna mwandishi mwingine amejaribu kuandika na yeye kile ambacho anaona na maoni yake kuhusiana na namna ambavyo mambo yamekuwa. Huyu si mwingine, ni Jemedari Saidi. Yeye ameandika kwamba TFF inawezekana inaoneaga, lakini kwa hili mmejionea wenyewe. Shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF limezuia usajili wa nyota mpya wa Yanga kutokea Kongo, Tuisila Kisinda TK Master kutokea RS Berkane ya Morocco. Tangu jana kumekuwa na lawama kedekede mtandaoni zikielezwa TFF kwamba wana agenda binafsi na mabingwa wa nchi Yanga Afrika kwa kitendo chao cha kuzuia usajili wa Kisinda. Wenye na saba na Yanga na walio karibu na viongozi wamejaribu kuichafua TFF kwa kusema inaonea
Yanga. Nimejaribu kufuatilia jambo hili na nikagundua kwamba Yanga inajionea yenyewe na wapambe wanataka tu kuipa matope TFF kwa kutoka kusema ukweli. Ukweli ni kwamba Yanga Sport Club, Simba Sport Club, Azam FC na Geita Gold FC zote zimeshafanya na zilishafanya na kumaliza mapema usajili wao wa wachezaji wa kimataifa na kupewa leseni zao. Walifanya mapema kwa kuwa usajili wa kafu lazima uwe na leseni ya ndani kama kiambatanisho ili upate leseni ya kafu kwa ajili ya interclubs competition zao. Ili kuendana na muda wa usajili, kafu TFF ikafanya upendeleo kwa vilabu vyake vipate leseni za ndani mapema na haraka ili wakamilishe usajili wa kimataifa. Yanga waliwakilisha majina ya wachezaji wao 12 na wakapewa leseni za ndani kwa ajili ya kuambatanisha kafu. Katika hao wachezaji 12, Tuisila Kisinda jina lake halikuwepo. Baadaye Yanga wakaleta jina la Kisinda wakati wameshakamilisha usajili wa wachezaji 12 wa kigeni kama kanuni ilivyotaka. Sasa TFF hawezi kukubali usajili wake kwa kuwa atakuwa mchezaji wa 13, lakini hoja pia ya kumtoa yeyote katika kati ya waliosajiliwa, haiwezekani kufunga kazi kwenye dirisha hili la usajili mpaka labda dirisha dogo. Kwenye system ya usajili unaweza kuweka wachezaji wa kigeni hata 40 kwenye listi ya usajili. System inapokea kama vigezo vimekamilika, lakini inachukua TFF kuwaidhinisha. Kwa hiyo hiyo hoja ya jina la Kisinda kuingia kwenye system kabla ya dirisha kufungwa pia haina mashiko na hoja mfu. Viongozi wakubali kwamba waliharakisha kupeleka yale majina yale ya mwanzo huku dirisha la Kisinda likiendelea. Labda hawakuwa na uhakika litakuja kukamilika au wamegundua madhaifu wakati wanashamaliza wachezaji 12 wa kigeni, lakini sio kwamba kuna uonevu wowote. Hizo ndo taarifa ambazo tumezipata na kwa umakini kabisa kutoka kwa Jemedari Said, na yeye akieleza kwamba ili mchezaji asajiliwe katika kafu kwanza lazima apate leseni ya ndani. Pata leseni ya ndani, ukishapata leseni ya ndani ndio unaweza kusajiliwa kafu. Kwa hivyo lazima upate idhini kwanza, na unaidhinishwa na shirikisho la mpira husika wa nchi hiyo. Kwa hivyo hiyo ndicho kilichotokea kwa sasa. Hayo ni maoni tu ya watu kwa sasa. Bye bye, tukutane katika taarifa zingine.